Mam, ati ulikuwa unaambia rais wa Kenya aje? Sio rais wa Kenya du. Nilikuwa nasema rais wote wa kila nchi. Kama wanataka pombe iize kabisa. Pombe iize. Continue. Waweke watangaze waseme pombe ni pure. What are you saying, man? Waseme kuanzia leo. Pombe ni pure. Mutu yeyote asiweze kununua pombe. You get it? Pombe ni pure na walevi wapewe pure. Yeyote atabatika na anauza pombe, azikwe. Simbo! Unachwe walevi wakiusiwe wataanza kukoma. Watasema raisi alisema pombe ni pure. Hiyo ni kweli, mamu. Sasa wale wa kutengeneza ati wauze. Awataweza kutengeneza kwa sababu sasa watausia nani. Si watakuwa na tengeneza wapeane pure. Hakuna mtu atatengeneza pombe. Na hapo itakuwa imekwiza. Hapo ni ukweli, mamu. Kwa hivyo marais wote waseme pombe ni bure. Waseme pombe ni pure. Itaiza. Hakuna mtu ataweza kuuza pombe tena. Kwa sababu sasa hii pombe itaua vijana wengi sana. Unaona vile vijana wanakupa na pombe. Hiyo ni kweli, mamu. Raisi akuwe wa Kenya, akuwe wa Tanzania, akuwe wa Uganda, akuwe wa Somali. Wote waseme pombe kuanzia leo. Pombe ni pure. Watu wakunye pombe pure. Simbo!